Hi, karibu tena katika channel yangu ya SHADOTUBE. Siku leo napenda kuonyesha jinsi gani ya kudesign icon katika njia nzuri zaidi ambayo itakufanya uweze kutengeneza icon zako katika muonekano mzuri zaidi ili uweze kuzitumia katika project zako. So njia ambayo nakwenda kutumia ni hii hapa. Ungana nami step by step, nitakuelekeza mpaka hapo nitakapomaliza. Kama mnavyoona katika box letu ambao unaenda kutengenezea icon zetu tayari imekamilika. Ningependa usubscribe kwa ajili ya video inayofuata ili uweze kupata taarifa. Ujue unaposubscribe unapata taarifa ya video ambazo ulikuwa unazifuatilia katika channel fulani. So ningependa usubscribe kwa ambao unanifuatilia. Tukutane katika video ijayo ambao ni part 2 ya video hii. Asante. Bye bye.